akatoa watu pamoja na watu watatu wa ukoo wa Rubeni, Dathani na Abiramu na mwana wa Eliabu na Oni mwana wa Perethi. Hao wote waliungwa mkono na viongozi mashuhuri 250 walioshambuliwa na jumuiya yote, wakamwasi Mose. Walikusanyika mbele ya Mose na Aroni wakaambia, nyinyi mmepita kikomo, jumuiya yote ni takatifu na kila mtu katika jumuiya hii ni mtakatifu na Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi sote. Mbona sasa nyinyi mnajifanya wakuu wa jumuiya ya Mwenyezi Mungu? Ili inasema Mose aliposikia hayo alijitupa chini kifudifudi. Kisha akamwambia Kora na wafuasi wake, kesho asubuhi Mwenyezi Mungu ataonyesha ni nani aliye wake na ni nani aliye mtakatifu, naye atakaye mshagua atamwezesha kukaribia madhabahuni. Basi fanyeni hivi, asubuhi wewe pamoja na wafuasi wako utachukua vitezo, mweke makaa ya moto ndani na kutia ubani juu yake, kisha utavipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu tutaona ni nani aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Nyinyi Walawi mumepita kikomo. Mose akaendelea kuambia Kora, sikilizeni nyinyi Walawi, je, munaona ni jambo dogo kwenu kwamba Mungu wa Israeli amewateua nyinyi miongoni mwa jumuiya ya Israeli ili muweze kumkaribia, muhudumie katika hema la Mwenyezi Mungu na kuihudumia na kuitumikia jumuiya yote? Amewatunukia heshima ya kuwa karibu nanyi, nanyi pamoja na Walawi wenzenu wote. Sasa mnataka kunyakua hata ukuhani. Kwa hiyo wewe na kundi lako mnashambulia Mwenyezi Mungu, nyinyi mnamnungunikia Aaron, lakini ukweli ni kwamba mnanungunika dhidi ya Mungu. Mose alituma ujumbe kwa Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu ili waitwe, lakini wao wakasema, hatutakuja. Je, ni jambo gani dogo kwamba umetutoa Misri, nchi inayotiririka maziwa na asali, ili uje kutuua huko jangwani? Tena unajifanya mkuu wetu. Zaidi ya hayo, hukutuleta kwenye nchi inayotiririka maziwa na asali, wala kutupatia urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Unafikiri utawafanya hawa watu kuwa vipofu? Hatutakuja. Mose alikasirika mno, akamwambia Mwenyezi Mungu, usizikubali sadaka za watu hawa. Mimi sijachukua punda wa mtu yeyote wala sijamdhuru mtu. Mose akamwambia Kora, kesho usikose kukuja pamoja na wafuasi wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Aaron pia atakuwapo. Kila mmoja wenu atachukua chetezo chake na kutia ubani, kisha atakipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa jumuiya. Kwa jumla vitakuwa vitezo 250. Wewe pia Aaron, kila mmoja atakuwa na chetezo chake. Basi kila mmoja wao akachukua chetezo chake, akakitia makaa ya moto na ubani. Kisha wakaenda na kusimama mlangoni kwa hema la mkutano pamoja na Mose na Aaron. Naye Kora akawakusanya watu wote pamoja, wakasimama mbele ya Mose na Aaron ambao walikuwa mlangoni kwa hema la mkutano. Ndipo utukufu wa Mwenyezi Mungu ukatokea watu wote. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aaron, jitengeni na watu hawa niwakabidhi sasa hivi. Lakini Mose na Aaron wakajitupa chini kifudifudi na kusema, ewe Mwenyezi Mungu uliye asili ya uhai wa binadamu wote, je, mtu mmoja akikosea utakasirikia jumuiya nzima? Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, waambie watu waondoke karibu na makao ya hema ya Kora, Dathani na Abiramu. Basi Mose akaenda kwa Dathani na Abiramu
akifuatwa na wazee wa Israeli. Alipofika akawaambia watu, tafadhalini ondokeni kwenye hema za watu hawa waofu, na msiguse kitu chochote, msije mkaangamizwa pamoja kwa sababu ya dhambi zao zote. Watu wakaondoka kwenye makao ya Kora na Dathani na Abiramu. Dathani na Abiramu wakatoka mahemani mwao na kusimama maragoni, wakiandamana na wake zao na watoto wao wote, hata wale wanaonyonya. Hapo Mose akamwambia watu, hivi ndivyo mtakavyotambua ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyenituma kufanya mambo haya yote, wala sio kwa matakwa yangu mwenyewe. Watu hao wakifa kifo cha kawaida au wakipatwa na maafa kama watu wengine, basi jueni kuwa Mwenyezi Mungu hakunituma. Lakini Mwenyezi Mungu akifanya jambo ambalo halijapata kutendeka, ardhi itafunuka na kuwameza watu hawa pamoja na kila kitu chao. Wakaenda kuzimu wakiwa hai. Basi mtajua kuwa watu hawa wamemdharau Mwenyezi Mungu. Mara tu alipomaliza kusema maneno hayo yote, ardhi chini ya Dathani na Abiramu ikafunuka. Ikafunuka kuwameza watu hao, jamaa zao pamoja na wafuasi wao wa Kora na mali zao zote. Basi wao pamoja na vyote vilivyoko vyao wakashuka kuzimu hadi wagali hai. Ardhi ikawafunika wote na wakatoweka. Waisraeli wote wengine waliokuwa karibu waliposikia vilio vyao walikimbia wakisema, tukimbie ardhi isije katumeza na sisi pia. Kisha Mwenyezi Mungu akapeleka moto ukawateketeza wale watu 250 waliokwenda kufukiza ubani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tunakushukuru, tunakuinua falme, kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika. Twasema Bwana wa majeshi, uhimidiwe na uinuliwe Jehova, kwa sababu ndiye Mungu uliye na uwezo. Siku ya leo Bwana wa majeshi, tumetambua uwezo wako na nguvu zako. Tazama Mungu wa majeshi, falme, tunasema wewe ndiye Mungu usiyeshindwa Jehova. Asante falme kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Umekuwa Bwana kimbilio na umekuwa tegemeo letu Jehova. Asante mfalme kwa sababu ya siku ya leo. Tunajua Jehova jina ya kwamba utatenda kile hujawahi tenda kwa maisha yetu Adonai. Tunajua Bwana utabadilisha hali zetu kwa sababu uko na uwezo. Tunaomba Bwana wa majeshi ukaweze kutunendea kwa sababu ni Simba wa Yuda. Tumekualika Bwana asubuhi ya leo ukaweze kunena maisha yetu, ukaweze kunena nasi Baba. Jehova Mungu wa majeshi mfalme, kwa siku ya leo Bwana wa mapando ukatangulia hali zetu na maisha yetu. Tunakusihi Bwana wa majeshi ukaweze kutuhudumia. Tunaomba Bwana wa majeshi ufanye afanye hali zetu zinapohitaji, maisha yetu inapohitaji ya kimwili na ya kiroho. Kwa yule anasikiliza ujumbe huu, Bwana ukabariki na ukamuinue. Kile nimefunga ni upinzani wote wa ibilisi, nimefunga Bwana wa majeshi ichi na maroho na maagano yaliye kinyume na neno lako. Ebeneza ukasimame, kwa sababu ndiye Mungu uliye na uwezo na wewe ndiye Mungu uliye na nguvu. Ewe Bwana, ukifanya yote, utukufu na sifa ni wewe, tunakurudishia Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Bwana Yesu natukuzwe sana. Ninataka kuletea ushuhuda wa Mwenyezi Mungu kwako asubuhi ya leo. Na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Na ushuhuda huu ni ushuhuda ule unaelewa sana. Ni ushuhuda ule unajua sana. Ni ushuhuda ule ambao unajua na umehubiriwa sana. Na ulisikia hata ukiwa pale kwa Sunday school ya kwamba kuna watu walimezwa na dunia. Bwana Yesu na atukuzwe sana kwa sababu ya uwazi wao. Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati mmoja wana wa Israeli bado wakiwa pale jangwani na Musa, wakiwa pale kwa jumuiya, na wakiwa pale Musa akiwa na ukosa wakiwa na Haruni, kukatokezea watu katikati yao ambao walikuja kuweza kumpinga Musa, ambao walikuja wakiwa na nia ya kudhararisha akina Musa na Haruni, na wale watu walikuwa wanatumika kwa madhabahu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kwa sababu mahali popote
vita ikinuka lazima kuwe na viongozi. Lazima kuwe na mtu aliyekuwa na shetani ndiye alete kale kajambo ama alete ile vita. Kukawa kuna mtu anaitwa Dada na Kora na Abraham na nyumba ya Ruben. Watu hawa walishikana. Na waliposhikana watu 250 wakaona ya kwamba wao wako na uwezo wa kufanya kile Musa anafanya zaidi ya Musa. Lakini ukumbuke hivi, aliye na jukumu la kuongoza wana wa Israeli ni Musa, ndiye amepata hiyo jukumu na Mwenyezi Mungu. Lakini watu wao, kwa sababu wako na Musa kila wakati, kwa sababu wako na Haruni kila wakati, kwa sababu wako na Marawina, wanaona vile hao watu wanafanya. Wakafika mahali wakaona ya kwamba wanaweza kufanya zaidi, vizuri zaidi kushinda Musa. Lakini wako wanajua ya kwamba kile Musa anafanya wakiona kama ni uchika, kile Musa anafanya bado wakiwa na kigugumizi, hafanyi mambo yake, anafanya kile ambacho anaelekezwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Suna angaliaka sana hali hii ya Musa. Nikaona watu hawa, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba Musa ako na kasoro fulani. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa na kigugumizi. Alikuwa mtu wa kustama. Alikuwa ni mtu wa kwamba kabla pengine amaliza ujumbe ule anasema atang'ang'ana sana. Najua umekutana na watu ambao wanakuwa na kigugumizi. Mtu ambaye akiongea jina moja kabla alimalize unaona kabisa ya kwamba anang'ang'ana. Ni kwa sababu pengine ulimi wake ni mzito. Pengine ulimi wake alipo na Mwenyezi Mungu ukiwa na mzito. So akienda kumaliza jina moja unakuta ya kwamba anatatizika. So Dada na Kora na nyumba ya Abraham walipomwangalia Musa na yeye pia anawaongoza, wakaikiwa na kale karuhu ya kipuri na kuona ya kwamba wao ndio wanaweza. Wanaweza kufanya vizuri kushinda Musa na Haruni. Kwa hivyo wakaanza kuongea. Na ujui wakianza kuongea, wanaongea kule Musa hapo hayuko. So wanaenda kwa watu wanawaambia, bana, huyu mtu tumeona kwa bahafaya. Huyu mtu anajionaga sana. Huyu mtu kwa nini anajifanyaga peke yake ndiye anaweza tumua na Mwenyezi Mungu? Hata sisi tunaweza tukafanya vizuri kumshinda. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema hivi ya kwamba watu wa hali ile, yani watapata hata kikundi. Kwa sababu mahali ambapo kuna mtu mwovu lazima atapata mtu wa kumuunga mkono. Wakaenda wakapata kikundi cha watu. Unasikia ya kwamba sasa wamefika watu 250 wako na kikosi kizima. Lakini wakaenda wakamwambia Mose, wakamwambia, kwa nini mnajifanya? Kwa nini mnajifanya ni nyinyi peke yenu? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa nini mnajifanya ni nyinyi Mungu tu anaweza tumia? Kwa nini mnajifanya tu ni nyinyi peke yenu? Kwa hivyo wakati ule Musa akasikiliza mambo yale, na yakikukuta yakikukuta, hakuna kitu kinavutana mtu moyo kama upinzani. Kwa sababu upinzani unakuchana kudhalalisha kile wewe ambao umeongea, kile ambao wewe umepanga, kile wewe unakusudia kufanya. So Musa akakwasika sana. Na ukumbuke jambo moja, kwamba Musa mtu wa mashuhu. Musa alikuwa mtu wa hasira. Alikuwa mtu wa hasira sana. So jambo lile likamkena ndani ya moyo. Na sasa akawaambia watu ya kwamba, kwa sababu mmeona ya kwamba mko na uwezo, wewe Dada na Kora na hao watu wako, tunataka kesho asubuhi tuweze kukutanika kwa hema ya mkutano. Wewe ukuje na watu wako, na mimi nikuje na Haruni atasimama na watu wake pale mbele za Mwenyezi Mungu, na mkuje na vitu za kutolea Mwenyezi Mungu ibada, za kufanyia Mungu ibada. So mkuje na chetezo, ilikuwa inatumika ya kupulizia upanga wakati ule. Kujeni na zenu, naye Haruni na watu wake watasimama mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu ataweza kujiamulia ni nani aliye upande wake, ni nani atakaye kufanyia kazi, ni nani atakaye ongoza watu. Kesho asubuhi Mungu ataweza kuamua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na mimi nasema hivi,
na Mungu akaamue mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kuzeza. Musa akawaambia neno moja, lakini hawakuelewa ya kwamba Musa anaongea kuwa na mashungu, anaongea kuwa na hasira. Akawaambia na kesho asubuhi Mungu ataweza kuamua ni nani aliyo upande wake, ni nani atakaoongoza watu wake, ni nani atakayesimama kwa madhabahu yake. Kesho asubuhi tukutane pale pale ya hema ya mkutano, na Mungu akaweza kujiamulia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo ikafanyika tu vile. Hawa watu wakatokezea asubuhi na mapema, kwa sababu na wao kiburi iliyo ndani yao, wanajiamini sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hawajui ya kwamba pale sio pesa, hawajui ya kwamba pale sio hekima ya mwili na damu. Pale Mungu akifika kuamua, Mungu ataamua kitu na hata amua bila wanafikiri. Lakini Musa akaambia watu ya kwamba kama Mungu aliyenituma, watu hawa hawatakufa kifo ya kawaida, watu hawa hawatakufa kifo kama vile mwanadamu anakufa. Na kama watakufa kifo kama vile mwanadamu anakufa, Mungu hakunituma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Ya kwamba Jehova hakunituma mimi, ikiwa watakufa vile mwanadamu anakufa, Mungu hatakuwa amenituma. Lakini kama dunia haitafunguka iweza watu hawa, mimi najua pahali pale walifikiwa na ujumbe, lakini kwa sababu walikuwa wamezoea Musa, kwa sababu walikuwa wamedharau Musa sana, hata kama ujumbe ulifika kwao walidharau. Hata wakati Musa alisema watamezwa, ujumbe uliwafikia lakini walidharau. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu walikuwa wanaona sisi tunaweza, hiyo kitu anafanya hapo tunaweza tukafanya zaidi yake. Hivyo anaongea, tunaweza ongea vizuri kumshinda. Vile anatuelekeza, sisi tunaweza kuelekeza watu kuliko vile anaelekeza watu wa Mungu. Sikiliza nikuambie hivi, na kesho yake watu hawa, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona, kwa sababu ya kudharau mafuta ya Mungu, Musa wakajitokeza na wakasimama kama vile Musa alikuwa amewaambia, ya kwamba walio upande wa Musa, walio upande wa Haruni pale wasimame kando, na wale wako wafuasi wa Ruben, wa nyumba ya Ruben, Dana na Kora na Abraham wakae kando. So Musa alipatia watu option ya kwamba kama wewe unajua ya kwamba uko upande wangu, simama kando. Na kama unajua wewe ni mfuasi wa wale, simama kando. Kila mtu asimame. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kila mtu asimame, Jehova akaweze kuamua. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hapa sio kupiga kula, hapa sio mapendeleo. Jehova akaweze kuamua ni nani aliye wake na yule ambaye sio wake, leo itajulikana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nikinena ujumbe huu, nimekuja kukuambia tu ya kwamba Jehova afanye uamuzi kwa maisha yako mwaka huu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu atakufanyia uamuzi, kwa sababu watu wakiamua watatoa hongo, watu wakiamua watakudhalilisha, watu wakiamua watakuwa na kipendeleo. Lakini Mungu akafanya uamuzi kwa maisha yako, kwa sababu akiamua sio kama vile watu wanafikiria. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wakati ule watu wamesimama pale, hao wamebeba vitu zao, na hao wamebeba vitu zao. Sasa Musa akaongea, na ujue mtumishi wa Mungu anatoa hukumu kwa hawa watu. Biblia inasema hivi, Musa akawaambia, kama Mungu hajanituma, watu hawa wanaweza kufa kifo ya kawaida, lakini kama Jehova alinituma, watu hawa hawatakufa kifo ya kawaida. Musa anatoa hukumu, lakini wachinga hawa hawajui kile kinaendelea. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu sio Mwenyezi Mungu, ukisoma Biblia, aliyemwambia Musa ya kwamba watameswa na dunia
Hapana. Biblia sema, Musa anasema, watu hawa kama hawata meso na dunia, kama dunia haitafunguka, iwameze, Mungu hakunituma. Kwa hivyo tiare, Musa ametuma hukumu kwa hawa watu, na lazima kwa sababu Mungu akopande wa Musa, lazima Mungu aikirie kwa uamuzi wa Musa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lazima Jehova aweze kuingia kwa kila Musa anasema. So kama Musa akasema, watu hawa ya kwamba kunyeshe, wapiku na hiyo maji kukenyesha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini anasema hivi, kama hawatamezwa na dunia, kama dunia haitafunguka, watu hawa wamezwe, ujue ya kwamba mimi Mungu akunituma. So Musa akimaliza kusema namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba nayo nchi kavu mahali ambapo Dada na Kora walikuwa, ya kwamba ikapasuka, ilipasuka pale na wakaikia chini. Kabla Musa kumaliza yale maneno, yani hata Mungu hakukubali ya kwamba wakuje kwanza kutoa hizo dhabihu, Mungu hakukubali wakuje kwanza kupalizia uvumba, Mungu hakukubali wakuje kufanya hizo ibada zao. Wakati Musa alimaliza tu kusema ya kwamba kama Mungu hakunituma, watu hawa wameso na dunia, sikiliza nikwambie, ardhi ilifunguka na watu wale wote wakameso na dunia. Walipomezwa, Biblia inasema ya kwamba ilifunguka, wakamezwa na ikafunga. Wale waliyebakia pale wakufukizia uvumba. Biblia inasema ya kwamba Mungu akalete moto. Mungu akalete moto akaweza kuwateketeza. Na watu wale wote wakao wameisha namna hiyo. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Watu hawa kile kiliani kwao ni maneno waliongea, wakanungunika mbele za Musa. Yaani maneno waliongea ilikasirisha Musa na ikakasirisha Mungu. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba wakati mwingine sio wengi sana tunaikizwa kwa mashine na midomo yetu. Maneno yale tunakiri ndani yetu inatuingiza kwa mashida, kwa sababu watu hawa walinungunika, na waliponungunika Musa akasikia, yani midomo yao iliwapeleka kwa kifo ambao sio ya kawaida. Kunungunika kwao kuliwaingiza kwa kifo ambao sio ya kawaida. Kuongea kwao na kiburi chao kilifanya uamuzi wa Bwana utokezee kwa mdomo wa Musa. Leo nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho tunaongea, tunafaa kuwa tunaweka limita kwa maneno yale tunaongea, kwa sababu kupitia kwa midomo inatupeleka kwa mahali mabaya, inatupeleka kwa matatizo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Watu hawa walikuwa kifo cha kawaida kwa sababu ya midomo yao. Walinungunika na wakaweza kutega kikosi ya kupigana na Musa, lakini hawakujua ya kwamba huyo mtu anapigana na yeye, Mungu alimtokezea yeye peke yake, hakukuwa na mtu mwingine pale kwa kishaka akisuka ng'ombe za Yethro kuhani. Sikiliza nikwambie hapa, Mungu akamtokezea hapo na Musa akaona moto unawaka, kwa sababu Mungu alishuka akiwapa fomu ya moto. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, inawezekana ya kwamba kuna dhihaka ziko kwa maisha yako, inawezekana kuna upinzani uko kwa maisha yako, inawezekana kuna vita unapitia mpendwa, inawezekana kuna watu wameukana kinyume na wewe, inawezekana kuna watu wako juu yako ambao wanakuudia jama, inawezekana kuna watu ambao wameukana na kinyume na wewe washushe hali ya maisha yako. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba Jehova apia Jehova amue wakaoro, na Mungu akiamua ushindi lazima utapatikana, kwa sababu Mungu akiamua sio kama mwanadamu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. God is not like a man. Bwana akiamua, nasema inawezekana hapo unafanyia Jehova ya kwamba upinzani ni mkubwa sana, naomba Mungu akaamue kwa sababu ya hatima yako, Mungu akaamue kwa sababu ya ndoa yako, Mungu akaamue kwa sababu ya maisha yako, Mungu akaamue kwa sababu ya hali yako. Hiyo hali uko najua shetani amenua upinzani, Jehova na akaamue. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu na akaamue.
kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akiamua, sio kama wanadamu wanaongea. Shuka mdomo, shuka ulimi, shuka ulimi wako, ulimi wako ushuke sana. Nikiangalia kwa Biblia, niliangalia nikaona ya kwamba wengi walioangamizwa wakati wa Musa, ya kwamba ni wale walioongea. Watu wote walifungua mdomo wao wakaongea. Hao watu Mungu hakuashiria. Wale wote walionungunika, wale wote waliongea kinyume na mafuta ya Mungu Musa, wale waliyempinga Jehova. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mwenyezi Mungu akatusaidie, kwa sababu kuna mashida, kwa sababu ya kuongea kwetu. Kuna mashida kwa sababu ya dhambi zetu. Kile ambacho tunaongea kinakuja kutupeleka kwa mahali pabaya sana. Kile ambacho tunaongea kinakuja kufanya tuangamizwe. Kile ambacho tunaongea kinafanya Mungu atupinge. Lakini sikiliza nikwambie hivi, wewe nyamaza, wewe uliye kwa vita nyamaza, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kuamua kesi yako. Wewe uko na madeni, Mungu ako na uwezo wa kuamua kesi yako. Wewe uliye kwa hali mbaya, Jehova ako na uwezo wa kuamua maisha yako. Mimi nataka nikwambie hivi, hata kama kuzungukwa tumezungukwa, haijalishi, lakini nataka nikwambie hivi, shuka mdomo wako sana. Shuka mdomo wako sana. Kwanza ikifika kwa mambo ya Mungu, shuka mambo yako. Shuka mdomo wako sana. Sababu mdomo, siku moja ya masiku, halo, huyu tu wako na Musa hapa, wameenda na mtu na dada yake Musa anaitwa Mariam. Wakaenda wakamwambia Musa, wewe brother, brother, unajua watu wao wanajuana. Miriam akaenda wakasema, wakamwambia, wewe brother, kwa nini unajifanyanga ni wewe peke yako? Na ujue Biblia inasema Miriam inamuita prophetess, kwa hivyo ni nabii. Hivyo ndio Biblia inamuita. Wanaenda wanamuuliza Musa, kwani wewe ni wewe peke yako? Kwani ni wewe peke yako Mungu anaongelesha? Wanamuuliza, kwani wewe peke yako ndio Mungu anasema na wewe? Sikiliza nikwambie hivi, wakimaliza conversation yao, kabla Musa hajaongea, kabla Musa hajatoa maneno, na Mungu ni mwema, Musa hakuongea, kwa sababu angeongea wangekufa. Musa akiongea wangekufa. Kabla hawajamaliza kumaliza tu kusema namna hiyo, Mungu akawa anasikiliza kwa mbinguni. Jehova akawa anasikiliza. Na wakati alisikiliza vile wamesema kudhalilisha Musa, na ujue huyu ni ndugu, huyu ni Haro, na huyu ni Mariam, sister ya Musa. So akashuka. Akashuka na upepo wa kisulisuli, the wind. Akashuka na hiyo. Akakuja akawauliza swali moja, ya kwamba mnauliza mtumishi wangu mimi, huyu mimi naongeaga na yeye hapa kwa hapa, nyinyi mnasema nawaongelesha, mimi nawaongelesha na nyinyi kwa ndoto. Huyu naongeaga na yeye moja kwa moja, nyinyi naongeleshaka na nyinyi kwa ndoto. Mwenyezi Mungu akimaliza kusema hivyo, kero mwogi kipi? Huyu mimi kaenda. Ilipoenda kumaliza hivyo, Miriam akajikuta ako na ukoma. Yaani sikiliza nikwambie mimi, na kuna kitu watu wanafaa kujua. Kile wewe haukuinua, hauwezi kukashusha. Kama ni Mungu mwenyewe amefanya kazi ya kuinua hiyo kitu. Kama kuna mtu ameinuliwa na Mungu, hata watu waungane, hata watu wao waungane, wapigane na yeye, hauwezi wakamshusha. Yule Mungu amefanyia kazi ya kuinua, hata uwe na madaraka, hata uwe na pesa, hata uwe na jina, nakwambia yeyote Mungu ameinua, hawezi ukashusha mpendwa. Kile Mungu ametengeneza, mwanadamu hawezi akashusha. Hawa watu hawakuwa wanajua, hata kama
kama Musa ni mtu wao. Huyo mtu wao sio mtu wa kawaida. So Mungu anataka kuwaonyesha ya kwamba kile mnapigana nazo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejichagulia, nimejitengenezea, nimeona inafaa. So Mungu akaleta hukumu yake. Nimekuja kukwambia mtu hivi katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unapigwa wewe usijali. Kama ni Jehova anakuinua, hata waende kwa waganga hawatakushusha. Hata waende kwa washawi hawatakushusha. Hata waende kwa divaina hawatakushusha. Hata waende kwa madhabahu za baharini hawatakushusha. Kama Jehova mwenyewe ndiye anakuinua, it doesn't matter ya kwamba wao wanatoa pozisi zao wapi. Kama Mungu ndiye amesema hapo kuna njia, hakuna mtu ataiziba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kama ni Mungu, sikiliza nikuambie, tuko na watu mara mbili ambao tuko na watu wanainua wana watu wale wengine ya kwamba tunakuangalia na macho yetu, tunaona na huyu anafaa macho ya watu, na kuna mtu mwingine Mwenyezi Mungu anaangalia yeye mwenyewe, anaona ya kwamba huyu ndio anafaa kwangu. Huyo mtu shukana sana na yeye, kwa sababu number one, kuna kitu amepewa na Mungu. Ndio unakuta kuna watu wengi sana, kuna watu wamewekewa mitego, lakini hata wakiwekewa mitego inakaa namna gani? Haiwezi kawaangusha, haiwezi kawaangusha. Kuna watu wametengenezewa chama za kumalizwa, hata kisiasa, hata kiroho, lakini hawezi wakaisha. Kuna watu wamejaribiwa kumaliziwa biashara zao, lakini kwa sababu ni Mungu aliinua, kwa sababu ni Mungu aliingilia, kwa sababu ni Mungu aliona anafaa kuinuka, hawezi akashushwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie hapa, watu waliangalia Sau, waliangalia hivi Sau alipoangalia Sau akaona hapana, mimi sasa mimi ndio mfalme. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Saulo, kiburi kikaingia ndani yake, roho shafu ikaingia ndani ya Saulo. Na wakati ilipoingiliwa ndani ya Saulo, Saulo akiwa kiongozi, hakuwa anajua ya kwamba kuna mtu mwingine aliyekuwa kishaka Mwenyezi Mungu anatengeneza. Hata hayuko kwa tau. Sikiliza nikwambie hivi. Unaweza likia watu kwa sababu umeinuliwa, lakini ujuage kuna wengine wako nyuma yako Mungu anatengeneza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unaweza likia watu, lakini usije ukasahau hivi. Kuna watu wengine wako chini yako Mungu anatengeneza kuwainua. Wakati ambapo umeinuliwa nyenyekea. Wakati Mungu amekupatisha juu nyenyekea. Wakati Mungu amekupatia kitu mzuri nyenyekea. Wakati Mungu amekupatia biashara mzuri nyenyekea. Wakati Mungu amekupatia ndoa mzuri nyenyekea. Mungu akikupatia watoto nyenyekea. Mungu akikupatia pesa nyenyekea. Chini yako kuna wengine wanatengenezwa na Mungu. Maana Yesu anatukuzwe sana. Ya kwamba Saulo akiwa kwa ikulu, yeye alikuwa anaona kabisa hakuna mwingine, hakuna mwingine. Lakini kwa kishaka kuna kakitenda kadogo kanaitwa Daudi. Mungu anaashiria simba na dubu kule kwa kishaka, Daudi apigane nazo, amtengeneze ajue vita. Bwana Yesu na atukuzwe sana. So akiwa pale Saulo, akiwa kwa kiti cha ufalme na maliko na kiburi, naye Daudi anatengenezwa na Mungu kule kwa kishaka akishuka ng'ombe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie hivi. Mungu alipoangalia akaona ya kwamba Daudi ameifa. Mungu alipoangalia akaona ya kwamba na sasa David ako sawa sawa. So Mungu akaondokea Saulo. Na wakati roho wangu aliondokea Saulo, Saulo akachukua miguu yake akaenda kwa mtu ambaye alikuwa anauguza. Alienda kwa mama, alikuwa anafanya tahapiko za kiuchawi uchawi. Akamwambia, nataka uende ukaende na watu wako wale wamekufa, nipandishie Samuel.
ule wakati Samueli yako kwa kaburi. Akamwambia, "Pandisha Samueli." Nipandishie Samueli. Na sasa ameenda kama amejifunika. Ule mama hajui ni nani. Sikiliza nikwambie hivi. Wakati uko juu. Nyenyekea kwa hiyo neema. Uwe ni kiongozi na uko juu ya viongozi wale wengine. Usidharau hawa kwa shini yako. Hapo walio chini kuna wengine wanatengenezwa na Mungu. Wewe uko kazi kwa ofisi kubwa. Wewe ni manager, wewe ni director. Wewe washa kudharau wale wako chini yako. Hawa wako chini, kuna Mungu, kuna mtu Mungu anatengeneza hapa. Sikiliza nikwambie hivi. Ni dakika moja Mungu alete mabadiliko. Ni dakika tu moja ukute kwamba Mungu ameleta mabadiliko. Sikiliza nikwambie hivi. Mahali umefika ukiona Mungu amekupeleka mahali. Wewe umesoma. Usidharau huyo hajasoma. Mungu anafanyaga kitu angaliaje majina masomo. Mungu angaliaje kitaka kuinua. Mungu angaliaje. Mungu anayenuaga huyo hajasoma na huyo amesoma. Kwa hivyo qualification ya Mungu kwa kubarikiwa na Mungu si kitu masomo. Usidharau huyo akusoma. Huyo akubarikiwa na masomo. Hakubahatika. Hakupata school fees. Usimdharau. Mahali Mungu amekuweka. Usidharau aliye chini yako. Washa kudharau wale watu. Wewe uko kwa soko unauza sana na kuna wengine hawauzi. Usimdharau. Bwana Yesu anatukuzwe sana. Hapo chini kuna mtu mwingine anatengenezwa na Mungu. Kuna mtu aliye nyuma yako. Mwenyezi Mungu anatengeneza. Hawa watu wali wakati walisukua Musa sana. Na Mungu akamwambia Musa, "Ya kwamba wewe hautafika." Kumbe chini ya Musa kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Joshua. Alikuwa anatayarishwa na Mungu hapa polepole. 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 Mungu anajua kwa hiyo nyumba ya kina Musa sitachukua mtu yeyote. Hawa watu walipiga mtu wangu, mtu wa mafuta wangu. Kuna mtu mwingine anaitwa Joshua hapa anatengenezwa na Mungu polepole. Wakati unaona maisha yako imeinuka. Wakati unaona saa imeshai. Si wakati wa kuijua na kuburi. Si wakati wa kudharau watu wale wengine. Wakati mambo imekuwa sawa sawa kwa maisha yako. Sio wakati wa kulingia watu wale wengine. Sio wakati wa kudhalilisha watu. Wakati umebarikiwa. Sio wakati wa kunyanyasa wale ambao hawana. Nyenyekea kwa hiyo neema mahali Mungu amekuweka. Bwana Yesu anatukuzwe sana. Mungu anajua kuinua na Mungu anajua kushusha. Mungu anajua kuweka na anajua kutoa. Bwana Yesu nainuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hapa. I wish you get you. Asubuhi ya leo vile Mungu anafanya kazi. Kwa sababu kitu moja kinafanya watu wasifike kwa destiny zao. Wani kipuri. Yaani mtu anafika mahali. Niliangalia kiongozi fulani kaona vile anapiga watu wa jamii. Nikauliza kijana mdogo huyu na mtu akona nyota nzuri hii. Kwa nini atumie nafasi yake vibaya namna hii? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Huyo unadharau wako chini. Unaweza kukuta siku moja kwa juu yako. Huyo unamdharau. Huyo unamuita majina. Mungu anaweza kujitukuza na yeye. Ukute ya kwamba ulimdharau, lakini msaada ule unataka, lazima utaingia kwa ofisi yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sitenganishe na vita za kule. Angalia ulimi wako sana. Kile unaongea, kile unafanya. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kile unafanya na kile unaongea. Hebu angalia sana kwa maisha yako. Neno chetu kwambie kitu. Niliona kitu kinamadamiza watu sana ni kuongea. Kuongea. Kuongea kunaikisa watu sana kwa mashida. Kuongea kitu ambao hawe haujui. Yaani umekuta watu wakisema kitu na wewe unashangia kitu ambao haujui.
Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuongea, nimeangalia sana na nikaona kuna wakati mwingine kipindi fulani watu wameenda kwa Musa na wakanungunika mdomo. Walipoenda wakaenda wakalalamika sana kwa Musa, wakaongea takataka mingi sana. Wakamwambia, wewe ulijifanya unakuja kutupeleka kwa ajili ya asali na maziwa. Wewe ulijifanya unatutoa kule, tulikuwa tunakula marenge, ukuja kufanya tukufia hapa jangwani. Sasa sikiliza nikwambie, walipo nungunika Mungu akasikia tu. Mungu aliposikia hawakupiga Musa na mdomo na mkono, ni mdomo. Kisa kingine, watu wanapatwa visirani kwa maisha yao kwa sababu ya midomo yao. Chunga mdomo wako sana, chunga mdomo wako sana. Sikiliza nikwambie, walipodungunika mbele za Musa wakaongea, wewe unakuja kutukufia hapa jangwani, wewe mtutoa kule, kulikuwa sijui nini, ukatudanganya, unatupeleka kwa ajili ya maziwa na asali, ndio tukuja kukufia hapa jangwani. Mungu aliposikiliza hii, Mungu akatuma jeshi. Na ile jeshi Mungu alituma, alituma nyoka, snakes. Mungu alituma nyoka kwa. Mungu alituma nyoka kwa. Fia shetani. Ate ya shetani, ile tunasema tukiona nyoka ni ya shetani. Hii ni shetani. Hii sidwe. Hii ya nongesema sidwe, haike sidwa. Kwa sababu ilikuwa ya Mungu. Mungu akashikia nyoka kwa watu hawa. Wakaumwa, wakakufa. Ukiumwa, unakufa. Mpaka siku ile watu hawa walioona kabisa watu watakufa, watu wengi, wakaenda kwa ule mtumishi walionungunika kwake, ule walisomea, ule waliongeleza vibaya Musa, wakarudi tena pale kwa Musa, wakamwambia Musa, sikiliza hapa, tumefanya makosa, tulinungunika mbele zako na mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa enda ukasihi Mungu wako, kwa sababu tutaishi. Musa wakati alisikia namna hiyo watu wamesareda, akaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Mungu anataka kupima kiburi walisho nacho, kama kimeisha ama kijaisha, wakati Musa alienda mbele za Mwenyezi Mungu akamwambia, watu wamelia na watu wametubu, wamesema uwaondolee hizi manyoka, watu wamekufa, watu wengi. Mungu akamwambia Musa, ende utengeneze nyoka ya shaba na uweze kuiweka pale juu, ya kwamba mtu wote atakayeumwa na hizi nyoka akiangalia pale kwa ile nyoka ya shaba atakufa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani Mungu ameleta mtihani wa pili aone kama hawa watu kiburi imewaisha. Sikilizeni wapi. Kwa hivyo Musa akaenda akafanya kazi sana na akatengeneza nyoka ya shaba. Alipotengeneza nyoka ikiwekwa pale, kama hautaangalia na umeumwa na nyoka, unakufa. Kama utaangalia ile nyoka, unapona. Kwa hivyo ikawekwa pale juu. Ukiumwa na ile nyoka, ukiangalia ile, unapona. Sikiliza nikwambie. Aliinuliwa Kristo, lakini hawakujua, walimeza fikiria ni nyoka. Akawekwa juu yao. Na tunaona Yesu amekuja akasulubishwa msalabani. Yeyote anayemwangalia anaokolewa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Yeyote anaangalia Kristo anaokolewa. Yeyote anaangalia Kristo anakombolewa, lakini watu wale hawakujua. Kwa hivyo walimwekea manyoka pale, wakawa wanaitazama. Ikuumwa na nyoka hizi zingine za vita, ukiangalia ile hakuna poison. Lakini ukiweza kuangalia, wewe unakufa. Sikiliza nikwambie. Mambo ya hawa watu haikuishia hapo. Kile waliwekewa na Mungu ya kuwaponya, kile Musa aliambiwa na Mungu awawekee iwe inawaponya, ukisoma kwenye kitabu sijui ya Samson chapter 18 Second Kings kama first chapter 18, inasema ya kwamba watu walifanya ile nyoka ya Musa Mungu, walifanya Mungu tena waka
wakakosa kumwabudu Mungu, wakawa wanaenda kutoa dhabihu zao kwa ile nyoka ya shaba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wakawa wanaenda kutoa dhabihu zao kwa ile nyoka, mpaka mfalme Hezekia akuje sasa adili na hiyo nyoka. Ndio unasikia Biblia inasema kwamba naye mfalme Hezekia akafanya mambo mazuri sana. Yule Hezekia alikuwa anaambia Mungu, kumbuka kile nimefanya. Akaongezwa miaka 15 mpaka wakati mfalme Hezekia atakuja, na wakati mfalme Hezekia akakuja, atakuja kudeal na hii nyoka. Ilikuwa ya wakati wa Mose. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Akakuja akaivunja vunja yote, kwa sababu watu walikataa kuangalia sasa Mungu. Wakawa tu wanaenda kwa ile nyoka, wakaenda kutoa dhabihu zao kwa ile nyoka. Sikiliza nikwambie hivi, hakuna mtu, Biblia inasema ya kwamba naye mfalme Hezekia akafanya mambo mema yaliyompendeza Mungu. Mungu ndiye alisema itengenezwe ile nyoka, lakini kisoma Biblia inasema akafanya mambo yaliyompendeza Mungu, kwa sababu alienda akatoa ile nyoka ile inaitwa Nehushta, ikatolewa ikavujavujwa na ikashonwa, watu waweze kuelekezwa tena kwa Mungu. Ile chapu ikafurahisha Mwenyezi Mungu sana. Bwana Yesu aibuliwe sana. Atina kiboga maki Hezekia akikamhudumega mbele ya Ngai nake yani kena ni tondu watu na ndokwe la kishapo e adu watu la kila nabii. Sikilizeni niwaambie kanisa asubuhi ya leo, tunaingia kwa matatizo kwa sababu ya mtindi zetu. Watu wamebeba baraka ya Mungu, watu wanasharazwa na Bwana kwa sababu ya mitomo, watu wanahangaishwa na Mungu saa hii kwa sababu ya mitomo yao. Shetani na asidi kile ambacho unasema. Basi naweza kuwatahadharisha sana na biara washirika wako, hata ukasikia pasta ndani anapigwa, fuka mdomo wako, nyamaza. Aliyemwita ndiye atakayemwadhibu kama ako na makosa. Bwana Yesu anatukuzwe sana. Lakini sahi watu ni wagonjwa, magonjwa ambayo daktari ameshindwa, kwa sababu walienda kucheza na Mungu, walienda kuchezea madhabahuni kwa Bwana, walienda kucheza na watu wa mafuta wa Mwenyezi Mungu. Jana niliangalia katrip fulani kalikuwa kwa mitandao, kalikuwa na trend jana, nikaona mtumishi wa Mungu fulani akihudumia mama ambaye ako na mzungumzee mzee sana, anamwambia wewe Mungu ananiambia urudi kwa ndoa yako, ndoa yako, huyu mtu si wako, ni hapa Kenya, ni huku kwenda Kenya, ni masrekuni wetu hapa, wanataka kawasuku watu wa Facebook. Sikilizeni niwaambie kwanza, wasichana wewe unanisikia hapa, wewe hawa marafiki wa Facebook ndio wanaenda kuua watu kwa hizi nyumba mnasikia zinaitwa sijui ni BNB ama ndio wote hapo, ndio wanaenda kuua watu kwa hizo bila ati unajali na mtu I love you kwa Facebook, na ujai muona mtu ameweka kasura hapa ya kakijana, mtu anaweka sura hapo sio yake hapa I love you, hey mimi niko igrani sijui nini. Wacha nikwambie, ukijua ile kamzee unashati na kenyewe takute katokezee kwa ndege hivi, wewe ni msichana wa miaka 20, kamzee katokezee kauma fulani katokezee hivi, hata akakuoni vizuri, akakuoni vizuri, kana kuuliza ni wewe ama si wewe, ni mimi, hata unajiuliza ni mimi ni ama ni huyu, sasa ni nani? Shetani na asidi. Sikiliza niwaambie hapa, kwanza wacha kuchati sana na watu wa mitandao kwa mambo ya mapenzi. Nakwambia kuna watu wako na roho chafu sana saa hii. Wewe unashati na mtu pengine ni konima. Wewe unafikiria anakupenda. Na mpendo wa Facebook uangalie sana. Sababu hata watu wale wanadanganyana sana kwa Facebook na hizi mitandao mingine. Mtu anakudanganya kwa sababu si mtu unajua. Na wewe unakuja unaikia box. Kuna mama aliniambia walikutana mwanaume kwa Facebook, wakaanza kuwa marafiki. Walipokuwa marafiki, yule mwanaume
wakaona rafiki wanaongea wanaongea, anamwambia ako Nairobi, ako wapi, ako wapi. So siku moja wakakutana pale Keno, Keno ya mlango, wakakutana hapo kwa sababu kama kawaida wa mama anataka kukula vitu za mle wengine. So akanunua kakuku, akafikiria mtu ako na pesa. Pesa huyu alikuwa nazo ndio kupia bili sijui na nini. Huyu alimkodi bila kujua. Hapo tu akaenda akamtolea kwa benki. Na mtu akaenda za uli akaachwa pale akilia. Tulikutana kwa Facebook. Sisi tunachat kwa Facebook. Sikilizeni waambie. Hizi ni siku za hatari sana. Hizi ni siku na mashetu waambie. Kitu inasumbua watu ni vitu za bure. Wewe mama, nenda ukeleshe wa mama sana. Na ukeresha ladies. Kuna wamama hata wategemea vitu za wanaume. Wanafanya kazi na mikono yao. Na Mungu amewabariki, utaona kule kwa barabara wako na magari makubwa. Wako na manyumba zao. Wako na mabiashara zao. Usikae chini kwa nyumba. Wewe ukitarajia kuna mwanaume na kufanyia kazi mahali, ati wewe utakuja kudanganya kupatia pesa zako. Hakuna kitu ya bure siku hizi. Sikiliza nikwambie, fanya kazi. Fanya kazi. Mungu anabariki kila mtu. Saa hii Mungu anabariki mwanaume, anabariki mwanadamu. Hakuna mtu abariki. Mungu ashakui. Mungu anabariki kila mmoja. Sababu tunakufa, tunaisha kwa sababu ya vitu za bure. Hizi vitu za bure tuliyokula. Hizi vitu za bure tuliyopewa. Shetani na ashindwe. Washindi tufanye kazi na mikono yetu Mungu aweze kutubariki. Wewe utakutana na mtu pale anakudanganya. Mimi sina bibi, mimi sina familia, hata naulizaka Mungu kwani kuliendaje, hata naona kama wewe saa hii Mungu amenikumbuka. Kukumbuka wapi? Wewe uko kwa simu. Shetani na ashindwe. Huyo mtu mnaenda kwa nyumba anaenda kukumbuka na visu, anaenda kukuua. Haikujisha pesa. Ni vizuri sana watu waweze kuelewa. Ya kwamba maisha ile tunaishi saa hii si kama maisha ya kule mbele. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba kwa saa hii kila mtu anafaa kufanya kazi na mikono yake. Na Biblia inasema kwamba Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. Wakati wowote tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu tunafanya kazi, lazima Mungu atubariki. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mikono hii yako uko nayo. Mwenyezi Mungu hiyo ndio huwa anatakasa akitaka kukubariki. Anatakasa ndio baraka ikikuja inakaa. Na wewe angalia sana ile kazi unafanya. Unafanya na mikono yako. Kwa sababu kuna wakati unainua mikono mbele za Mwenyezi Mungu ukiimba baba naomba kubarikiwa na wewe, lakini ile kazi ile ushetani unafanya na hiyo mikono yako, ujiulizake hivi, baraka zitakuja kwa hiyo mikono? Malaika wa Mungu atakuja kukutakasa hiyo mikono na ile ambayo unafanyisha hiyo mikono. Shetani na ashindwe. Ni vizuri sana kuwa mtu mwangalifu. Mungu ni mtakatifu, asheni mwambie. Na anasema lazima tuwe watakatifu. Lazima upende. Upende kusimama katika Mungu, katika njia za Mungu, kama unataka kuona Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini shida yetu siku ya leo ni kwa sababu tunahitaji Mungu, lakini hatutaki kubadilika. Hatutaki kubadilika. Hatutaki kuacha tabia mbaya. Sisi tunataka Mungu ni kama vile mwizi anakujanga tu, anashota na anaenda. Sisi tunataka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini sisi hatutaki kusimama na yeye. Hatutaki kusimama katika njia zake. Ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba tuweze kujiangalia. Sikiliza nikwambie. Hata ukainuliwa leo na Mungu, usibadilike mpendo. Hata Mungu akakupatia nini, nyenyekea. Kuna watu huwa wanachakazana. Watu wanakaa kama hawana na wako nazo. Na kwa sababu wanajua mahali Mungu amewatoa. Sikiliza nikwambie. Mimi naangalia naona mpaka tuko na watumishi huwa wanadharau watumishi walio chini. Kuna watumishi walioinuliwa wako na kiburi sana. Kwa sababu wanaona ule mtumishi yako chini, unamdharau. Sikiliza nikwambie, usimdharau. Pengine Mungu anakutengeneza na mtengeneza. Na kuna siku ya kuja kutokezea. Na mtu anaweza kukaa jangwani hata 10 years. Lakini siku yake ya kutokezea hautaamini. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sababu Mungu. Habiangu ni nani?
atainua. Mungu anajua kusoma ndani ya roho zetu. So wewe ukinuliwa na ukienda mbele ya mwenzako, usikubali kumdhalilisha. Ukipata kazi kwa kampuni na ukuta kuna wengine wako chini yako, acha kuadharau. Acha kuadharau. Wewe ni kiongozi na kiongozi wengine wadogo wako chini yako, acha kuadharau. Wewe haujui kesho ya huyu mtu. Haujui huyu kiongozi yako hapo. Acha kudharau mtu aliye chini. Kesho yake haujui Mungu amepaka namna gani. You don't know. Haujui kesho Mungu amepaka nini kwa huyo mtu. Huyo mtu anaona anachomia mahindi hapo. Wewe unapatia pesa mingi. Usidharau huyo mtu. Haujui kesho yake itakuwa namna gani. Leo anaweza kuwa anachoma mahindi, lakini kesho ukute yako juu yako. Usidharau huyo mama wa juu anapita hapo. Huyo anapita hapo na kauteo na juu. Usidharau. Kesho yake haujui. Haujui kesho yake itakuwa namna gani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nyenyekeeni kwa Mungu. Hata kama Mungu amekupatia nini, kuwa rafiki na kila mtu. Acha kuwa umebarikiwa. Yakobo, wewe unasalimiaka wale wako nazo na wale hawana uwasalimiaki. Wewe yani unakuwa na class. Yakobo, wewe ule hana, mimi sina shughuli na yeye. Lakini ule yako naye, mimi nako na shughuli na yeye. Hiyo ni class ambao hatukua kuna mahali tunakupeleka. Na siku moja utasoma. Kwa hiyo class huko, uangalie mtu mmoja wa hiyo, kwa hiyo class yako. Siku moja afilisike. Hao wengine wote hakuna mtu anamkumbuka. Anaetaka kukula na mashida yake kule kwa shimo peke yake. Bwana Yesu anakuzwe sana. Ni vizuri sana kujiweka kwa Mungu. Na usidharau mtu. Usidharau mtu yeyote. Usidharau ukadharau mtu. Jefitha alifanyiwa dhihaka na madugu zake. Akafanyiwa madharau, ilikuwa kubwa sana. Jefitha alikuwa wa bibi ya pili kwa baba yake. So mama yake aliolewa akiwa wa pili, kuna watoto walikuwa wa pomba ya kwanza kwa hiyo familia. Na wakati Jefitha amekuwa mtu mzima, watu wakafanya maandamano siku moja. Wakasema ya kwamba huyu lazima tutamfukuza kwetu. Huyu ni wa bibi ya pili, lazima tutamfukuza. Kwa hivyo wakafukuza Jefitha siku moja. Na Biblia inasema ya kwamba Jefitha akatoka na akatoroka na akaenda. Lakini hawako wanajua msaada wao uko kwa Jefitha. Sifa ya jina ya hii boma iko kwa Jefitha. Nyote ya hii familia iko kwa Jefitha. Huyu anafukuza. Bwana Yesu anafukuza sana. Unaweza piga ile kitu inakuja kusaidia kesho. Wengi wanajaribu kuua watu wale wengine, kuua biashara zao, kuua ndoa zao. Na haujui pengine Mwenyezi Mungu ameweka msaada wako kwa hiyo ndoa unataka kuua. Bwana Yesu anafukuza sana. Wengi wanafanya mambo, wanaenda mpaka kwa washawi. Tunataka umalize huyo mtu. Tunataka umalize. Huyo mtu tunataka aishi. Wanaenda wanaitishwa pesa, wanaitishwa mayai. Wanaambiwa. Wanaambiwa mayai. Kuje na mayai saba. Wakiambiwa kuje na mayai saba. Wanaambiwa. Wanaulizwa, wewe unataka tumfanyie nini huyo mtu? Hapana, tunataka tumshushe. Hiyo biashara yako nayo tunataka ishe. Wanaambiwa kesho kuja na mayai saba, kuja na mayai sita. Na ukuje na kuku, na ukuje na mbuzi, na ukuje na pesa, pesa fulani. Ndio tumalize. Wanaenda na mayai. Anaambiwa ongeze hiyo maisha. Ukisema aishe na akufe. Aishe biashara, kibiashara, kimaisha, akufi ya filisiki. Ogesha shini. Na ogesha shini. Anakuwa, enda ukisema na mna hiyo paka maishi. Aishe, akufe na filisiki. Akufe na sabaratike kama ima yae. Akufe na sabaratike kama ima yae. Sikiliza nikuambia hivi. Huyo mtu, utamumaliza kwa sababu anaweza kuwa hajui Mungu. Lakini, kile umepanda siku
moja ya masiku utakuja kufanya nini? Bwana Yesu na atukuze sana. Utakuja kufanya nini? Utakuja kuvuna. Kile umepanda, wewe umeenda kwa mganga ukamaliza biashara ya mtu. Usifikirie Mungu hakuona. Mungu anaona. Mungu anaona. Hata ukaenda kumaliza ndoa ya mtu. Sikiliza nikwambie hivi. Kile umemfanyia kuna mahali imeandikwa. Na siku moja ya masiku kabla utatoka kwa hii dunia utakuja kuiona. Na kama hautaiona, watoto wako vizazi zako watakuja kuiona. Kile uliyofanya, ulienda kwa mtu ukaroga mtoto wa mtu awe wasimu asisome, kochea, kuna mahali imeandikwa. Wakati ambapo Mungu alisema ataadhibu nyumba ya Ahabu na Jezebeli, Ahabu alienda mbele za Mwenyezi Mungu na akaenda na akatubu. Akamwambia Mungu, nimeona mimi nimekosa. Tumekukosea. Lakini Mungu akaenda akamwambia hivi. Mungu akatumana abiwe. Kwa sababu wewe umetubu, sitauliza na sitalipisha hii maneno mmefanya ukiwa hai. Nitakuchia mpaka ufe. Ile siku utakufa, nitakuja kulipisha kwa watoto wako. Kile umesema, kile uliyofanya, nitakuja kulipisha kwa watoto wako. Kile unafanyia mwenzako, one thing, one time, utakuja kuiona. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huyo unajaribu kuua, huyo pastor unajaribu kuua kipawa chake, na wewe kuna kitu Mungu atakuja kulete kwako nguvu. Hiyo kaburi unajaribu kushibia mtu, siku moja ya masiku kile unafanya hapa duniani inakuwa ni mbegu. Mbegu inaweka kwa chini ya mchanga, na hata siku kidogo kwanza inaota. Ikiota inaanza kumea, na ikianza kumea Mungu anaita kuvua, inakuwa na inatoa matunda. Sikilizeni niwaambie watoto wa Mungu, chochote unafanyia mwenzako, hiyo kitu mumefanya, mumeukana kwa kamkutano, mtu afukuzwe kwa ploti kwa makosa hakufanya, hata wewe siku moja Mungu atasababisha ufanyiwe kamkutano wakati mmoja ya kufukuzwa mahali. Bwana Yesu na atukuze sana. Kile unafanya, sikia niwaambie hivi, kile watu wanafanyaga wakifikiria Mungu haoni. Hapana, washa, hatutamjasia hiyo fomu ya loni. Sasa ni maskini sana. Hapana, sisi tunaona hataweza kulipa, hatutamjasia. Na wewe siku moja ya masiku, Bwana Yesu na atukuze sana, one day, one time, Mungu atakuletea vitu tu kama ile mliofanya. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kila unafanya hapa duniani ni mbegu unapanda, na ukipanda ikoje, after some time utakuja kuona matunda yake. Kama unafanya mambo mazuri, fanya mambo mema. Bwana Yesu na atukuze sana. Fanya mambo mema. Kila unafanya, fanya mambo mazuri kwa Bwana. Tenda mambo mazuri kwa watu wale wengine. Usidhalilishe mtu. Usidhalilishe mtu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambie, lakini nimepatiwa na mama fulani. Juzi tu hapa. Aliniambia kuli ameolewa. Sasa babu wa mzee huyu amemuoa. Sio baba ya mzee. Babu alienda kwa sababu alikuwa na usemi kwa kijiji chao. Hiyo ni miaka imesoka kidogo. Kisikia ni babu, ni miaka imesoka kidogo. Hapana, si babu, ni baba. Nimekumbuka aliniambia ni baba. So zamani mashamba yalikuwa yanagawa, watu wanagawanya na ukoo. Si kama saa hii na majina ya familia. Zamani sababu kulikuwa na watu wa wakwa wengi sana. Watu wa ukoo huu walikuwa wanajua, unakuta kuna familia moja, unakuta ukienda kwa kijiji fulani, unasikia kutoka pale juu, hii ni familia moja mpaka pale chini. Kwa sababu hao watu wametoka kwa ukoo kwa Muhirika. Si mnajua hiyo clan? Muhirika fulani. So mzee huyu kwa sababu yalikuwa na usemi na alikuwa na nguvu, akafanya
afinyirie watu wale wengine wa muhirika wa nina hapa juu. So yeye akakuja akachukua shamba kubwa sana na akachukua ile shamba ikawa yake kwa sababu ya watu wa ikani yao muhirika wa hao kulia kwa sababu ya kufinyiriwa. Wakaenda wakatafuta horns bea iza ngombe ama sanii, wakawa wanazunguka ile shamba ya ule mzee wakipiga zile horn, wakaizunguka atua muhirika maji rulu kila mungu ndolea makehuha ngahya tulubeta tuwahya po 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 kekoni kina luya lwa kole yo ha jihadulu mati lulu kira mati huhaka kone mungunda ini wakasubuka ile shamba ule mzee alishukua aliwapokonya. Walipozunguka hivyo na wakamaliza, walipomaliza yeyote aliyekuja kwa hii shamba kifo yake, kama uliolewa kwa hiyo familia jua umeingia kwa territory inaitwa kansa. Ukizaliwa kwa hiyo boma unajua ya kwamba uko kwa territory. Hata saa hii kuna mtu amekufa huko hapo hapo kakogori hapa hajazikwa, na wote wanakufa kwa sababu ya nini? Kansa, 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 kansa. Ule alifikiria watu kwa sababu ya kuwa na nguvu, alikuwa na uzee akawafikiria. Sikiliza nikwambie, kile unafanyia watu wale wengine shuka sana, wewe unafikiria mtu wako chini wewe. Haujui hata wewe uko na watoto. Wewe umeajiri msichana wa maid na unamfikiria ukimuita huko hapo. Hata wewe umezaa. Shuka sana. Shuka sana. Hawa watoto wako hawa fikiria wao wenyewe kabisa. Lakini wako. Wako. Na generation zao zitaingia kwa manyumba. Hizo majina unaita wao wenyewe. Shuka sana wewe. Shuka. Ati unaajiri mfanyi kazi anakuwa kama slave. Haumulipi. Wengine kwa sababu hataki kulipa watu pesa zao, wanawekelea mtu kikitu. Kwa sababu hataki kumlipa, unaombeleka polisi. Ati ameiba na hajaiba na hataki kumlipa, ndio atoke aende. Hiyo kilio. Hiyo kilio huyu mtu atalia. Kwa sababu yako. Jua hata wewe kama Mungu hata kulipisha, kuna generation yako iko hapo nyuma, kuna watoto wako umezaa, na leo ndio unaona kuna mashida kiko kwa society, inajaribu kutafutiwa njia haipatikani. Kuna matatizo watu wanapitia, ikine tulipishwa mpaka mambo watu waliyefanya mpaka wazazi wetu. Pengine mzazi wangu for example, napeana for example, alikuwa mshaji, alikuwa naenda kufikina kuloga watu wale wengine na watoto wa watu wale wengine. Yani unakuta mimi nikiwa mtu mzima nao watoto wangu wanafanyiwa vile alifanya, tunafanyiwa vile wazazi wetu walifanya. Wazazi wetu waliua, tunakufa ovyo ovyo kama kuku. Shetani na hasidi, wacha kufanya mtu mambo mabaya. Kile ambacho unafanya kwa mtu yule mwingine, sikilize niwaambie hivi, na anaviaga watu hata wale wanakuaga mtu wewe unajua wewe ni mgonjwa na kusema uko na ukimwi siku kufa, watu wanakunywa madawa na wanaishi sana, wanaishi miaka mingi sana kunywa dawa mpaka Mungu akuponye, Mungu anaponyaga. Lakini usije ukawa mgonjwa na wewe kazi yako ni kuenda kuambukiza watu wale wengine. Shetani na hasidwe. Sikilize niwaambie kitu, kwa society kumeikia spirit ya kumalizana. So mimi nikijua mimi nimegojeka, so nitahakikisha nitaona bwana ya ule, nitaona bibi ya ule,
sababu najua yeye nikimuona na yeye amepelekea bwana yake. Huyu naye amepelekea bibi yake. Sikiliza nikuambie hivi. Ukijua wewe ni mgonjwa, ukimwi si kifo. Ukimwi ni ugonjwa kama magonjwa yale mengine. Kuna magonjwa yanaua watu sana kushinda ukimwi. Lakini usipende kufanyia mtu kitu kile wewe hauwezi ukapenda kufanyiwa. Kwa sababu atupa yule tu roho wake unuhi. Kiono. Kwa wakati wanasemaga kiono usifiki kwa kiebo wanasemaga nini? Kiono huyo ni roho wangu hii. Asa unatuo hii. Kiono ule kuonoa. Sijui kiebo tunaweza tumia jina gani. Kuzukatia. Eh? Kuzukatia. Atia kwamba kwa sababu wewe nataka wewe usafi kama vile nasafa, lazima nitakuja nikufanyia kitu fulani. Wase niwaambie kitu. Tika kweka mundu urioke ulotake damu iko. Tika kweka mwikashenda shia mundu urioke ulotake da shia kushie kuo. Tika kwe pasta kweka kulinapaso osio ginado shia maheni. Maneno ya uongo. Maneno ya uongo. Sasa mimi nimeangalia maneno iko hapa Nigeria. Na unaona mambo haya. Wale wanakuletea hii documentary wanaitwa BBC. BBC hakuna mhubiri hata moja wanahubiri Kristo huwa wana support. Hakuna hata kuisha hata moja washae waileta pale kwa sababu ni watu wa madhabahu za shetani. Lakini yule mtu aliyefanyia Mungu kazi wanaenda wanapeana pesa akuja haribu hiyo kanisa iweze kuharibu jina. Kama walikuwa wanajua mtu huyu si mzuri, hii walikuwa wametoka kwa hali. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Na Wakristo wajinga, shetani pia anatushekeleaga sana. Sisi tunaenda kuangalia hivi, atasitu tupige mtu aliyetumikia Mungu. Watu waliponda viwete, ukiangalia na macho yako. Mtu wazimu analeta kwa kanisa anapona. Watu waliokoka kwa sababu ya huyu mtu. Watoto yatima walipewa chakula. Wajane walisaidiwa. Na sisi Christian tunaenda pale kuziangalia. Wale wakimpiga wale. Na sisi sababu sisi ni wajinga. Na ndio unaona ya kwamba watu wengi hawafikiri kwa roho zao. Sababu unasaidia shetani kushusha wale Mungu ameinua. Ka kitu kadogo tuka uongo katatolewa. Nilijiuliza swali. BBC hakuna pasta washai kubamu akahubiri injili ya Kristo. Kwa hiyo dini yao hata moja. Hata moja. Tena mhubiri ya kinuka Afrika wao ndio wanamshusha, lakini wao hawasemi kitu. Lakini kwa sababu sisi wa Afrika ni watu wa vita, tunaingia kwa vita na shetani, sasa tunasimama tunaanza kushambulia. Mimi kwanza si wa hapo, na mimi najua ya kwamba ule alikuwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa na nguvu sana. Ukiona kikupigo mpaka kwa kaburi, Bwana Yesu anakuguza sana. Ukiona mtumishi anapoa mpaka wakati amekufa, shetani hawezi akapiga mtu. Sikia nikwambie, mtu wa shetani. Wa shetani. Na wale ni wale watu tunajua wana support mambo mabaya mabaya. Na unaona wanaenda kuongea mambo uongo hapo. Uongo. Huyu ni mtoto wake. Na hata ni katoto hata tumeletewa mpaka sasa ndio imetolewa. Tumeona hata msichana wanasema atakwambia ni mtoto wake. Ni mtoto aliadopt bali akamsaidia. Sasa wamepewa pesa. Wanapewa pesa wanahongwa. Sikiliza niwaambie hivi. Bwana Yesu anakuzwa sana. Kama na Mungu anafaa tupatie macho ya kiroho. Tuweze sisi kujielewa. Christian watu waweze kujielewa sana. Kwa sababu watu watainuka na passion mingi sana za mambo. Na unapata mpaka mapasta watasimama wanapiga kwa sababu ule alikuwa anafanya miujiza na huyo habani. Ule alikuwa na deliverance ule habani. Shetani na ashiri. Na Bwana Yesu ndiye mwenzangu. Mimi naweza kuomba, mimi msimamo wangu ni huo. Ule mtu alikuwa mtu wa Mungu. Hiyo ndio msimamo wangu. Hawa watu kama wangekuwa na mambo haya, wangeleta watu wakati akiwa hapa. Kwanza wanatuambia ati hakukufa. Atiye hakukufa. Ati hapo.
atikuja nikuonyeshe sababu saba ya kusema ati Joshua hajakufa. Alifeki kifo yake nikutoroka, alitoroka na mwili, akabeki mpaka mwili ukaletwa mtu mwingine asiku. Shetani na asiku na Bwana Yesu inatume sana. Unajua kuna kitu moja shetani hataki, na watu wa nchi za nje hawatakani kusikia kuna mtu anafanya kitu Afrika kilicho na uwezo kushinda kule kwao. So ukikuja uinuliwe, hata rais, hata rais, rais akikuja na misimamo yake, wanakataka mpaka misaada, wanasema hatupeani, wanaweka vitu zinaitwa sijui ni sanction ama zinaitwa kwa nini. Ukikuja ukatana na mambo yao, hata kuwa rais, wanasema hatuwapatii misaada. Juzi walikuwa wanasema ya kwamba kwa sababu Museveni amesimama akataana na mambo ya ushoga hadharani, walisema na wao misaada kule hakuna misaada inaenda. Lakini Museveni akasema kama italetwa kuwe na ushoga kwa nchi hii, tunaikataa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hapo ndio Afrika, Mungu atufikishe mahali ambapo tunaweza kataana na hawa, tunakataana na wao wakisema mambo ya ushetani, sisi tunaikataa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tunaikataa. Popo mesikia juzi akisema yeye hawa watu watoa jinsi ya moja. Huyu nipokuwa kato yeye amesema, mkisikia na imetakaswa mpaka kwa TV, amesema watu wa jinsi ya moja wakubaliwe na wabarikiwe kule kwa kanisa. Shetani na ashindwe. Acha nikwambie, isipokuwa tuweze kufunguliwa macho, I'm telling you, hakuna mtu ataibuka kuna nguvu Afrika kwa kusipokuwa. Sababu wao wanapenda kule kwao ndio kuwe mchumi mambo yote. So mhubiri akijaribu, sababu ule hakuna, wacha niwaambie, hakuna mtu amefanya kazi ikafanya foreigners waingie kwa nchi yao kama TB Joshua. Watu walitoka dunia mzima, watu walitoka dunia mzima, the whole world, wanaenda pale. So wale lazima watunalalishe sisi Afrika, lazima watunalalishe. Hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwao. Hapana, hiyo ni uongo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini tunafaa tuwe macho. Hapa ni pahali Biblia inasema uteule uwe macho. Hizi ni siku za mwisho. Antichrist atainuka, na ndio huyu ako barabarani akikuja kupigana na makanisa. Antichrist ndio huyu sasa anakuja kunyamazisha makanisa ya miujiza. Isipokuwa watu wasimame, watu wasimame kwa Mungu, watu waweze kuomba. Nao mapasta waache sarakasi kanisani, watu waweze kuhubiriwa injili ya utakatifu wa Bwana, waweze kurudishwa katika njia za Mwenyezi Mungu. Antichrist ako hapa ashafika, na ndio unaona sahii hata hawaogopi, wanakuambia life life, hakuna Mungu. Na Biblia inasema yeyote anasema hakuna Mungu, wewe hutu mbujika. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watu wa Mungu watapingwa, imani inapingwa. Lakini shida yetu, shida kubwa iko kwa Christians. Mkristo anaweza kuhubiriwa saa hii na mtu atoke kule, atatoka amwambia bana, hiyo imani sio mzuri, wewe wasana na hiyo, kuja nikakuonyeshe. Lakini ukienda kwa Islamic hauwezi badilisha Muislamu, hauwezi badilisha Muislamu. Hata ukamhubiria, anajua Biblia kukuliko wewe Kristo. Anajua Biblia kukuliko, na kitabu yao ni Qur'an. Hauwezi kumbadilisha. Lakini sahi Christians ni kama hatuna foundation. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani tumebaki ni kama watoto yatima. Kila upepo unapokuja unatubeba. Upepo unayekuja unatubeba. Upepo unayekuja unatubeba. Shetani na asili. Niliambia nikawapatia for example. One day nikiwa na roho, nilikuwa na kangi drive 44, watu wanajua. Mahali nilikuwa naenda kanisani, watu wakainua vita za uongo. Kitu na kio mimi siaminiki maneno ya watu haraka. Mimi nataka kujifanyia investigation. Kile chochote kinaambiwa
unafaa unafanya investigation yako. Wacha kuwa mjinga. Ya kwamba ukiapua hiki leo, wewe unaenda na hiyo. Na hiyo. Na hiyo kivuvute. Watu wanasema hivi, wewe unafuata hiyo kivuvute unawafuata. Hauna msimamo na huna hekima ya Mungu. Fanya investigation yako kwanza. Watu tukiwa kanisani, niwaambia hivi. Tuko na mtu ambaye alikuwa hapo kama shehe manabado alikuwa pasta basta. Sisi tuko wale wa chamanzi. Wa chamanzi ni ashes. Ni wale wanasaidia kwa kanisa na mishipu. Kukatokezea kikundi moja kwa huyu mtu. Mmoja hapa pasta basta shehe mani hapa. Akaambia watu wale wengine ya kwamba pasta huyu haonagi siku hizi. Huyu sisi anafanya nini na anasherati. Wakakuwekelea tumaneno tumaneno. Lakini pasta kuna nia ya kuvunja ile kanisa tuko aende na watu. Wakaweke kanisa. Na ukumbuke ni cousins na huyu pasta. Na nikwambia wakamanage. Mimi nikasikia nikiapua kwa masikio yangu. Mtu anakuja kaniambia, sasa wewe si unasikia watu wanaenda. Ha wewe utabaki hapo ukifanya namna gani? Nikamwambia mimi sitoki hapo kwa madhabahu. Mimi sitoki kwa kanisa. Nilikuja peke yangu nikiwa kwa shida na nikajoin hii kanisa. Na siku hili nitataka kutoka. Mimi nitatoka peke yangu. Sikuletwa na mtu, so sitatoka na mtu yeyote. Bwana Yesu anakuzwe sana. Wakatoka kwa kikundi. Walikuwa watu wanne. Wale walikuwa nasema wanaomba, wanaonyeshwa. Basi anafanya. Kumbe nikakitu kamepikwa. Na mtu mmoja akakuja akawaambia. Akawaambia mimi Mungu aliniletea kwa ndoto. Pasta anafanyaga ushirati na msichana fulani ya kwa kanisa. Pasta anafanyaga hivi na hivi. Wakakuja wakapika kale kakitu kakakuja kakauzwa kwa watu. Kakitu ka uongo. So watu wakashika ile kitu. Na watu wakaambia mimi kuanzia sasa hatukuji kwa kanisa. Sisi tunaenda kukondisha kahoro tuambie Mungu atuoneshe njia. Kumbe upasta huyu kazini yake ako na mission hapa ya kufuta kanisa ya upasta. Aenda kaanzeshe yake. Watu wakamfuata. Na wakaenda wakakondisha kahoro. Wakaanza kuabudu. Wakapiga drama wakaendelea. Na kuambia hivi. Niliangalia na macho yangu. Mtumishi wa Mungu akilia machozi. Akasema siku moja, Mungu nataka mitomo ya hawa watu. Vile wameniwekelea maneno haya, wakuje wakonifest mbele ya watu hawa. Ya kwamba waniwekelea. Na ile maneno waliongea ilikuwa ya uongo. Akilia machozi ya kuwa amepiga magoti kwa madhabahu. Tukaendelea kuabudu. Kanisa iligawanyika kule. Ikawa ni kama hakuna sasa watu wengi walifuata. Watu walifuata. Na wakaenda wakaanza kanisa. Wakasema sasa wamekuwa manabii. Wanaenda kwa familia kuomba. Mungu amewaambia waende kwa washirika. Wanaenda kufanya tu mambo tusarakasi. Kuenda siku moja kwa mshirika fulani kuomba, wakaenda kwao. Mungu akaweka mtego. Ile gari walikuwa wanatumia ushiama. Gari ikakuja ikagirika. Ule shiamani akakufia hapo. Na mtu mwingine akakufia hapo. Wawili wakapelekwa Kenyatta. Wakiwa hali mahututi. Hawa waliyepiga kale ka kitu. Wale walipiga kale ka uongo. Wakiwa wanne. Wale wakaenda. Mungu akabakisha watu wawili. Wakukuta kukonivesi kwa madhibao. Kile pasta aliomba. Hawa wengine wakaenda na wakazikwa. Hawa wakakaa Kenyatta mwaka mzima. Pua! Kwa hospitali. Mmoja akakuja kwa kanisa akatukuta. Pasta akasema, na mama fulani amerudi kwa kanisa, pigieni makofi tumpatie asalimiane. Mwenyezi Mungu ali. Ule kupewa mikrofoni alianza kulia. Mimi nimekuja kusema ile maneno tuliongea hapa, nimekuja kutubu. Saa hiyo ako kwa hibishe hapa. Ako kwa hibishe. Huyu ako kwa hibishe. Anapewa mikrofoni anasema mimi nimekuja kutubu kwa pasta, kutubu kwa kanisa na kutubu kwa Mungu kwa sababu sisi ndio tuliagua maneno tukaendea tukaambia washirika na ile maneno ilikuwa ya uongo.
Ukumbuke hivi, wengine wakubwa wao wako makaburi mwaka mzima, one year, huwa wamekuja sasa kutubu. Kile kile yule pasta alivia pale kwa madhabahu ya kusema na Mungu siku moja uhakikishe imitomo imeokea mambo ya uongo imekuja kukonfesi mbele yako. Wakakuja wakaongea, nikajionea na macho yangu. Sikiliza nikwambie hivi, usifuate umati kama hujafanya investigation yako. Hata ukiagua mtu wenu kwa familia ni mbaya, hebu chukuza, fanya kwanza uchunguzi. Usiseme nilisikia. Hiyo ya kusikia hiki inakuwa uongo, inakuwa utaku, inakuwa mshete. Fanya investigation, sababu Mungu amekupatia 5 common sense. Fanya investigation yako. Watu wengi sana tulipotezwa na watu kwa njia. Kama mimi nikifikiria kuona kile kuti, watu walienda, wale wakakufa, kanisa ikafungwa, wengine hata wajulikani walienda wapo. Kama mimi nikifuta kila kikuti, mimi kwanza wacha nikwambie, hata pasta mwenyewe wakunga wa kanisa ya pasta mwingine hivi, mimi siwezi mfuata. Na hawezi akawa rafiki yako. Hapana. Na hawezi akanijoin tutumikie Mungu. Yakobo, umevunja kanisa ya mtu. Utoke na washirika wa mtu kule, uwalete hapa. Siwezi kubali. Ah, enda na wao kwa kanisa nyingine. Siwezi kubali. Unaletewa vita. Pengine wale wamefanya hiyo maneno. Hapana. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Mimi kile niliona, ni wengine waliita pasta fulani. Mtu tulikuwa tunakaa naye kwa ploti moja. Wakasema yeye ni madekoshe bali kwa Nairobi. Alikuwa pasta hata sasa ni mshukaji. Hata sasa na uhubiri. Na bado anatabiria watu na roho. Tulikuwa tunakaa naye kwa ploti, walikuwa naenda kwa hiyo kanisa. Mimi sikuwa naenda hiyo kanisa yao. Yuko naenda kingine. Lakini hata sisi alikuwa anatuambia, akitoka wakatoka kule wakaanza kusema huyo tulijua ni mashetani, tulijua ni mashetani. Sasa hivi akona kanisa kubwa sana. Huyo mmoja kijana wake alikuwa wa hiyo kanisa. Na kijana wake alikuwa waasha. Wakatoka na maneno. Maneno. Siku moja akakuja akamwambia na akabaraisi. Sasa kijana wake akamshawishi sana. Mimi naona ni vita ya Mungu hapa, hakuna magotwa. Ita kwa mtumishi wa Mungu, umwambie pole. Umtanganya. Ulipiga vita ya kule. Akaenda mpaka kwa kanisa. Alipoenda, ukija tukua tunaongea na yeye sana. Kwa sababu naye anahubiri hapa kidogo ya sikizi. Mama yake akaenda na akatubu kwa madhabahu. Kutubu kwa madhabahu hivi, akasema nimetubu. Hivyo alienda. Hakumaliza siku tatu. Akaenda. Tunajiingiza kwa mambo sisi hatuwezani nayo. Tunajiingiza kwa mashida ambazo sisi wenyewe hatuwezani. Usikubali kuingia hata kwa vita hapo sio yako. Usikubali watu kuingiza kwa vita hapo sio yako. Usikubali. Watu wanaingia kwa mashida hapo sio yao. Wewe umekuta mtu akipigwa na hata hujui anapigiwa wapi, na wewe unaanza kumpiga. Na wewe hata hujui. Hujui anapigiwa nini. Unakuta watu wakiongea mambo ya mtu na hata wewe hujui. Wewe unaingizwa kwa ile maneno. Na yule mtu pengine ako kwa kilio, ako kwa magoti akililia Mungu. Vita za Mungu zinafuata watu. Vita za Mungu zinafuata maisha ya watu. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Hata kwa ploti kule wewe unaishi, usikubali kuungana na watu wapiga mtu kwa ploti ati wamtoe. Na wewe hata hujui vita za nini wanampiga. Wanaanza kusema sema hapo tumapotongogo uongo. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Wakianza kusema ile tumaneno, wewe usikubali kushirikiana na wao kama hujui vita zako. Washana wewe, nyamaza wewe, nyamaza wewe, nyamaza. Kaa kando, jifanye mjinga. Kaa kando. Hawa watu wakikuja kupigwa, usije ukakukaikiswa kwa moto wewe hauchu. Bwana Yesu anatukuzwa sana. Na ni vizuri sana kujichukuzia mama. Kitu yoyote unasikia,
chukuza. Usikubali kukibia. Usikubali kusikia vile watu wanasema. Bwana Yesu natukuzwe sana. Nakwambia hivi. Especially wale watu Mungu anainua. Aidha ni kiongozi anatayarishwa na Mungu kwa sababu ya kesho. Huwa ana face challenges and battles. Na lazima atapigwa kupitia kwa maneno, atapigwa kupitia kwa uongo, atawekelewa maneno, atachafuliwa. Mtu wa pili, mtumishi wa Mungu anayetayarishwa na Mungu akuja yuliwe, anapitia hizo. Pokewa, kudhararishwa, kunenwa uongo, kupigwa, kupakwa matope, kwa sababu ni Mungu anamuinua, lazima shetani apigane na yeye. Usikubali kuingia kwa vita zile ambazo tunapiga na vita kwa za kule. Vita wewe haujui, wewe unaingia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hawa watu wote nimekusomea kwa Biblia, nimewataja hapo, walipigwa na Mungu kwa sababu ya mdomo peke yake. Mungu aliwapiga kwa sababu ya mdomo. Mungu aliwapiga. Na ujue hata mtu akienda juu namna gani, na wale wako chini, Mungu anawaangalia hivi. Siku moja takutajia mtu wa mwisho anaitwa kwa Herode wa Biblia, ule mnajua Herode. Biblia inasema ya kwamba Herode alikuwa anasaidia nchi fulani zingine na chakula. So watu wale wakati kwa hakuna chakula walikuwa wanakuja kwake. Na Herode akaona ameinuka sana. So Herode ikafika mahali mpaka watu wakataka kumwabudu kama yeye ni Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Watu wakataka kumwabudu, na wakati mmoja wakapiga shangwe ya kumfurahia, ya kumwabudu kama Bwana. Hiyo furaha waliyefurahia ndio ilifanya Mungu awe Herode na kifo ya ushuku sana, sababu alipigwa na Mungu na watu wakaanza kumkula. Nebukadnezar alipoinuka na chunga sana, wakati ambapo unainuka chunga sana kwa maisha yako. Wakati Mungu anakuinua, wakati unainuliwa, chunga sana, kwa sababu hapo ndio wakati shetani atumanaka kwako. Wakati ambapo unaona kuna lengo umeenda, wakati unaona ya kwamba biashara sasa imepeak, chunga na uwe mwangalifu sana, sababu hiyo ndio kipindi shetani anatumanaka. Hiyo ndio wakati shetani anatumanaka kwa mwanadamu. Ile kipindi unaona ya kwamba ulikuwa mahali fulani na umeinuka. Nebukadnezar aliangalia hivi, akaangalia siku moja, akapanda mahali, akaona alikuwa anaongoza hizi karibu 100 na kitu. Akaangalia hivi akasema, mimi kwa hizi nchi zote na watu hawa wote, akasema sasa nitatengeneza Mungu wa kuabudiwa huko. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wakati umeinuka, wakati umetoka chini, umeinuka mpendwa, umefika kiwango ya kunua kagari, umefika kiwango ya kujenga, umefika kiwango ya kutengeneza kakampani kako. Wewe kiongozi, Mungu amekutoa chini, amekuweka kwa MCA, amekuweka kwa MP, amekuweka kwa women rep, amekuweka kwa gavana, amekuweka kwa sio fulani. Chunga sana wakati umeinuka, kwa sababu huo ndio wakati shetani anatumanaka kwako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Watu wengi sana wale wakati wameinuka ndio wanakuwa kwa target ya kumalizwa na shetani, kwa sababu kiinuka huwa unasahau mashida uliyokuwa nayo. Kuna wakati ulikuwa unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, wakati wa mashida unapiga magoti. Saa hiyo ukiwa juu, magoti huwezi pigika, lakini wakati ule ulikuwa chini, magoti, kupiga magoti ulikuwa unaipiga haraka sana, haraka. Lakini wakati tulipoinuliwa na Mungu, tukapewa mavieti, tukapewa maplato, tukapewa mabmw, tukapatiwa manyumba zetu, tukajenga mansion zetu mzuri sana,
tukaweka washman pale kwa geti Masai, tukaweka katanki pale juu ya maji, tukaweka sole ya kuchemsha maji. So tukienda kwa bafu ni kaswishi tu, unataka baridi ama unataka warm? Kaswishi inakuja, tunakuja tunaweka fence vizuri sana ya mawe, na juu tunaweka fence ya stima, mwizi hawezi akaikia huko kwa compound. Tunalea mama maumbwa zile zinaitangwa German Shepherd. He? Na ikine inaitangwa Snip Dog. Anaitangwa Snip Dog Dog. Ama inaitangwa Bwana Yesu na hatukuse sana. Tunalea maumbwa maumbwa zile kubwa, kubwa kubwa kabisa. Ikine hata habijua ki majina yake. Ikine inakana mpaka boxi wago kwa kiswa. Bwana Yesu na hatukuse sana. Ile wakati sasa umefika hapo ukiingia kwa hiyo kanyumba. Sasa hapo ndio watu huwa wanasahau na Mungu. Hapo ndio watu huwa wanasahau mahali walipotoka. Hapo ndio watu huwa wanasahau ya kwamba kuna wakati niliuza mahindi, Mungu akanitoa kwa mahindi. Kuna wakati nilinaraja, Mungu akanitoa kwa hiyo lebo ya kulanaja. Kuna wakati nilikuwa na madeni na sotatotwa, nikasahau. Wakati watu wameinuliwa, watu usahau. Watu usahau sana. Wakati ule wakati Mungu amekuinua, unaanza kuingia na klasi ya kupanda ndege. Unaona unaenda ndege, ukienda Mombasa, unaingia kwa kadege, ukiingia kwa Mugithi ya China, unakuja kwa unaingia kwa inaitwa sijui inaitwa klasi gani. Kawi kuna watu walejaleja, ule mnakaanga viti kama hizi, umeangalia na hivi. Na kuna mahali kwa klasi, kwa ndege inaitwa business class. Ya kwamba, ukiingia ile Boeing, inaitwa Boeing 777. Kuna business class, kuna hizo. Wakati umeona Mungu amekufikisha hapo, kuwa karibu sana, kwa sababu sasa, unakuwa umefika climax. Ya kutalikuwa na shetani sasa. Shetani anakukuja hapo. Sawa anajua hapo. Hapo kuna raha. Hapo kuna kile unataka. Hapo kuna chakula ile unataka kukula. Hapo kuna hoteli ile unataka kukula wewe. Utaenda kwa hiyo hoteli. Anakuja hapo. Akikukojea hapo. Ndio unakuta tukifika hapo watu wengi sana. Magonjwa. Ndio hiyo. Inaanza kukuja. Magonjwa, na haikuji mgonjwa kidogo. Ukiwa pale chini ulikuwa unagonjeka homa, unashemisha mwarubaini, unameza homa inaisha. Wengine wanashemisha ile inaitwa managu na ile mareki, mtu anakunywa anapona. Magonjwa ile inakuja, unasikia roho inakwambia huu ugonjwa unataka dokta ikonywe. Yes. Tukifika pale juu, wakati Mungu amekuinua umefika juu, akalia sana. Kwa sababu hapo ndio meeting point. Hapo ndio shetani anagojea ufike. Ajue vile atakufanyia kazi. Na hapa mpaka mashugaji ndio mahali wanakosana kujielewa. Wakati Mungu amekuinua sana, umeona maelfu anakuja kwa kanisa. Kanisa ni kubwa, watu ni wengi, unakosa kujielewa. Shetani na yeye, ukiwa hapo unaona hawa watu, anakutumia tu agent wa shetani wakuja kukudanganya ulale na wenyewe. Shetani anakuambia bana, wewe sasa hata si wa kuendaga hivyo. Wewe kama bodyguard kama 10 wewe wakiwa na madimama ile ya black. Mtu akikuangalia hivi na wewe ni pasta uko katikati ya watu unakaa mwizi. Sababu wale watu wako hapa na miwani unawaangalia hata wanaogopesha mpaka watoto. Shetani na asidi. Na Bwana Yesu anajua sana. Wakati uko top. Niliona pasta fulani akiwa na majeshi mabodyguard wake wametopoa masikio wanaume. Wako na miwani. Wamevaa matrosa ya jeshi na matisha kimabonsa. Huku wamevaa vipuli. Wale wanahubiri injili ya Kristo.
wamekulinda sasa ni makuzana wewe uko katikati na uko comfortable. Uko katikati yao. Shetani na asidwe. Na Bwana Yesu na yuduwe sana. Wakati unaona uko top na ungelesha mtu. Ile siku utaona biashara imeenda juu. Ile siku utaona masomo imeenda juu. Ile wakati utaona kwamba kwa maisha yako kile umeomba kimepatikana. Kuwa mwangalifu sana. Sababu hapo ndio shetani anakozeaga watu. Hapo ndio shetani anakukozeaga. Shetani na asidwe. Shetani na Bwana anafanya usahau. Kule uliotoka, kule Mungu aliyekutoa. Kule kwa mashida, sasa anakuonesha maisha ya sahi. Na ujue ukisahau ulitoka pale. Hata mtu akukute akiwa pale, hautafikiria mambo yake. Hautasaidia. Bwana Yesu anakuze sana. Hautasaidia. Washeni tuangalie sana kwa maisha yetu. Wewe uko hapo nyumbani. Wewe uko kwa kanisa. Wakati Mungu anakuja kufanya mambo kwa maisha yetu. Ukiwa top. Usidharau huyo yako chini yako. Usije ukamdharau. Wewe uko kazi. Usidharau yule hana kazi. Wewe pasta uko na watu wengi. Usisahau hiyo kanisa iko kando yako hapo. Hainaga washirika. Huyo pasta usimdharau. Wewe pasta umebarikiwa. Usije ukadharau. Huyo pasta unaonaga kwa street akihubiri kama Muhammad hana mashini. Usije ukamdharau. Pengine akukwatesa akitengenezwa na Mwenyezi Mungu. Siku ingine utamuona utashangaa. Bwana Yesu na akuze sana. Washeni kwa watu ambao tunafanya mambo mema, mambo ya kumfurahisha Mungu, mambo ya kusimama katika njia za Bwana. Ya kwamba tukiomba tunamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu hata sisi tunataka mambo mazuri kwetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na Mungu atakubariki sana. Na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Simama na ndugu yako tuweze kuomba. Ubarikiwe sana kwa mitandao. May God bless you. Nimetamka baraka za Bwana, kibali cha Bwana kwa maisha yako. God bless. God bless. Fuka maisha yako tu. Baba katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu. Nimekuja mbele zako Bwana nikisema wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu Jehova. Waweza mambo yote Bwana, kuna jambo lisiowezekana kwako mfalme wa falme. Tuomba Bwana Yesu kunyenyekea kwako, tuomba kubarikiwa na wewe Mungu wa Israeli. Tuomba kukumbukwa na wewe Jehova, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe Bwana, na hutawaonekana mwingine kama wewe Jehova. Bwana Yesu kasimame kwa maisha yetu Jehova chini. Tukusii Bwana ukatupatie roho za kunyenyekea kwako Bwana. Tuwe na pesa tatuwe na tuna pesa. Tuwe na magari tusiwe na magari. Tuwe na mashamba tusiwe na mashamba. Tuwe na masheo tusiwe na masheo. Bwana tuwe na roho ya kunyenyekea kwako Bwana. Tukijua mwenye kuinua ni wewe, mwenye kubariki ni wewe Mungu wa Israeli. Tuomba ufalme wa falme tukakujue vyema Mungu wa Israeli. Shusha maliko na ushushe kiburi kwa maisha yetu. Ebeneza tunakuhitaji mwaka huu kuona Ebeneza. Tupatie hekima na tupatie maarifa. Kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo wote na Mungu mwenye mamlaka yote. Bwana pokea sifa zetu. Pokea shukrani zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, uliye baba na mkombozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen. And amen. Pata nafasi uketi chini. Na ubarikiwe sana. Barikiwe sana Bwana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. May God bless you.